Kitu mzuri sana. Naifurahia kweli. Sasa nizungushe kidogo. Nizungushe tu kidogo nisikie. Umedendelea. Umedendelea. Ndio yume. Zungushe. Nana ndo gambo. Sasa kwa hivyo kwa wenye walidonate waambie wabarikiwe. Sasa wabarikiwe. Hata wakose wakuweka. Wakuwa na mingi mpaka wakose wakuweka. Wakose wakuweka. Jambo. Ya salama. How are you? I'm fine, I'm fine. Yes. Yes. Kwa salama? Good to see you. Yes. Tumesema tukutembelee jioni. Karibu sana. Wakati jua inaenda kwenye inalalanga. Tukasema tupite hapa. Wenyewe? Yes. Mimi niko salama. Okay. Naendelea vizuri. That's good. Hapa kunaitwaje? Hapa kunaitwa Uzemeine. Hapa ni Uzemeine village, Bondoni. Uzemeine? Bondoni area. Bondoni area. Hii ni village Uzemeine. Okay. Bondoni area. Na wewe ndio unaitwa? Mimi naitwa Geoffrey. Geoffrey. Mutinda. That's good. Yeah. Tumekuja na rafiki yangu hapa anaitwa Alfred. Yeah. Unamjua? Namjua sana. That's good. Amesema tukutembelee. Nikamwambia ni sawa. Yes sir. Kwa salama? Good. Yeah. Hapa ni unaishi? Naishi hapa. That's good. Naishi hapa. Salama. Alfred, fanya introduction bana. Wewe ndio unajua. Hata niko na fanya introduce. Sasa huyu ni rafiki yangu anaitwa Geoffrey Mutinda. Nimemjua miaka mingi sana. Na imekuwa ni purpose yangu kuja kumuona. Na leo ndio imekuwa. So hapa ndio anaishi, hapa ndio kwake, kuna watoto na bibi. Imekuwa tu ni alikuwa sawa. Ndio namuona. Lakini pengine atakupatia life story yake. Okay. Ile tu sasa ndio namuona yuko tu hapo. Sasa ana mambo mengi. Okay. Geoffrey, hebu nielezee what happened. Sasa hizi zita. Sasa nilikuja na nikapata tu accident. Miaka kama 11. 11 years. 11 years ago. Okay. Ilikuta niko na miaka 11. Okay. Ilikupata wapi hiyo accident? Nilipata tulikuwa tunafanya kazi na hii mallories za mchanga. Sasa tukaenda kuchimba mchanga mahali kunaitwa Konza pale. Mahali kuna kamto pale. Sasa tukaenda tukachimba ile changarawe ya kutoa chini. Unaona ile underground. Sasa tukatoa hiyo changarawe. Sasa tukiendelea tu na hiyo process, ikafika mahali hiyo shimo ikaingia ndani sana. Sasa kuingia ndio tulikuwa na marafiki wengine tulikuwa tunafanya hiyo kazi na yeye. Sasa nikaingia ndani. Sasa kuingia ndani tulikuwa tunachimba na majembe. Jembe fupi tu hivi. Sasa tukachimba mpaka kuna kitu kingine ilikuwa hapa juu yangu. Sikuwa naiona. Na zenyewe tulikuwa tunaziita ball ambazo zilikuwa zinatengenezwa na unaona ile maji ya zamani ilikuwa inapita mahali halafu inaacha udongo changarawe. Sasa hiyo changarawe hapo ndani kukawa na kitu gumu sana, kama inakuwa kama ball, inakaa kama ball. Okay. Na ni kama ile clay. Unaona clay ile mchanga inaitwa clay. Sasa ilikuwa imetengenezwa na hiyo na hapo ikaingia kwa hiyo changarawe. Sasa wakati nilichimba hapa kwa hiyo ukuta, hiyo kitu ilitoka hapa juu bila kuiona. Na mimi nilikuwa tu nimeinama tu hivi. Sasa ikaja ikanigonga hapa hivi. Sasa kunigonga ikanivuruta kutoka hapa mpaka pale kwa hiyo mtu. Sasa nikajikuta pale. Sasa kujikuta pale nikawa ni kama nimepoteza fahamu bwana. Sasa hawa jamaa nilikuwa nafanya na wao wakakuja karibu, wakanibeba, wakanishika. Sasa wakanifuruta, wakanitoa kwa hiyo mchanga. Sababu tulikuwa tunaona ni kama hii ground imekuja chini. Sasa sisi tulikuwa tunaongopa hiyo ground iko hapa juu. Sasa hawa jamaa kwa sababu walikuwa wanafanya haraka ndio wanitoe. Sasa kunitoa tu sasa vile walifanya walinifuruta. Sasa kunifuruta sasa ndio miguu sasa.
ikatokana. Sasa nikasikia kwa joint, nilisikia imetokana na ikaganda yote. Sasa nikasikia pande hii yote ni kama imeganda. Kwani mchanga ilikataa na mwili yako? Sasa mchanga ilikuwa juu yangu. Wakati ilifall ilikuja juu yangu. Sasa wakati huo hawa jamaa walikuwa wananivuruta kutoka hiyo kwa hiyo mchanga ndani. Sasa wakani force nitoke. Kwa hiyo mchanga ndio wanitoa nje. Kwa sababu hiyo shimo ilikuwa bado imeenda kiasi. Sasa kutoka wakati walinitoa nje nikaja nikajipata kama nimeparalyze. Sijui ni nini, kwa sababu sikuwa ninajisikia vizuri. Nilikuwa ninakaa chini nasikia ni kama nimekaa na hiyo mkaka. Sasa nikaanza kuuliza na unajua hiyo kitu ilikuwa ngeni kwangu kwa sababu sijasikia kitu kama hiyo. Sasa ilikuwa sasa inanitatanisha nini imetokea. Sasa hawa jamaa wakaniambia watanipeleka nini OC. Sasa wakanichukua wakaniweka kwa ile lori ambayo ilikuwa imekuja kuchukua hiyo mchanga. Sasa wakaniweka ndani na wakanipeleka mahali kunaitwa Makutano pale. Sasa hapo wakanipeleka kwa private nyingine, nikapata tu first aid kidogo. Hapo nikatibiwa kama nilidungwa kama shindano 5 kwa mgongo. Nikasikia iko na uchungu sana. Sasa hapo kulala hawa jamaa wakaniambia watanisafirisha wanipeleke pale Jeno hospital Machakos, ndio wanitoe pale pale Chumvi, inaitwa Chumvi. Okay. Sasa wakanipeleka hivyo. Sasa nikapelekwa pale. Sasa nilitiwa nikaenda kwa ward. Sasa kwenda kwa ward sikuangaliwa hiyo wakati. Nilikaa nikangojea yule daktari wa mifupa. Sasa akakosa hiyo siku, alafu akakuja the following. Kwa sababu the following day ilikuwa weekend. Sasa akakosa kuingia. Akawa nikaambiwa ataingia Monday kwa sababu ndio siku ya kazi. Sasa huyo jamaa alikuja, akaja akaniangalia tu nikiwa kwa kitanda. Akaniuliza hii ilitokea nini, nikamwelezea. Sasa kutoka hapo akaniambia ataenda achukue lazima kukuwe na mtu wetu relatives, ndio sasa wanichukue kutoka pale wanipeleke kwa ward nyingine ndio niende nikafanyiwa operation. Sasa huyo daktari wakati aliniangalia tu hivyo, hiyo siku ilikuwa Monday, alikaa kama siku nyingine 3 bila kuja tena. Sasa nikawa tu niko kwa kitanda tu. Sasa kutoka pale wakati nilianza kujisikia ni kama sasa hiyo kuganda sasa imeanza kuondoka. Sasa nikaanza kujisikia uchungu kwa mgongo. Sasa huyo daktari wakati alikuja on Thursday, sasa akaja akaniambia vile anaona nitapelekwa kwa ward, nende nikapigwe picha, nipelekwe kwa picha, nikapigwe picha, alafu kutoka pale atajua hiyo picha inasema nini, ndio sasa aanze matibabu. Sasa kutoka pale sasa alienda nikapigwa picha, alafu sasa wale madaktari walikuwa wanakuja wakaniletea picha pale, wakaja wakasoma, wakasema hii picha ni kama mgongo wangu haijakatika hiyo spine cord. Hiyo spinal cord haijakatika, lakini imefinyiliwa. Na vile imefinyiliwa haiwezi tokana pale bila kufanyishwa mazoezi. Sasa kama ni operation nitafanyiwa ile temporary, lakini sio permanent. Uende therapy. Niende therapy. Wakaniambia hiyo process hiyo ya therapy ndio itanisaidia sana kuliko kufanya operation ile permanent. Kwa sababu aliniambia mifupa bado inaendelea na kukua. Bado sijakuwa mkuu, haijaenda mpaka mwisho. Bado inaendelea na kukua. Kwa sababu wakinifanyia temporarily itaingia, alafu kwa muda mchache itaenda kutolewa tena. Ndio sasa mifupa itakuwa imeshikana. Okay. Sasa kutoka pale mimi sasa kutoka hapo ndio nilianza mambo ya hospitali. Nikaanza physiotherapy, nikaenda nikarudi, nikachukua muda mrefu sana bila kuona mabadiliko. Sasa kutoka pale unaona sasa pesa imeisha. Sasa hiyo unatembea aje wakati huo wote? Siwezi tembea sasa hivi. Kwa hivyo maisha yako wakati ulivurutwa ili change automatically? Sasa wakati nilivurutwa naona hiyo maisha ndio ili change kwa sababu inaonekana kuna kitu kili happen katika mwili wangu, kwa sababu
kama wangenichukua kwa ile haraka. Sasa mimi kama ningejitoa mwenyewe, hiyo miguu haingeumia, lakini niliona pengine hiyo mifupa. But it was a matter of life and death. Yeah. Hapo ilikuwa hivyo. Kwa hivyo lazima wangekutoa. Sawa, lazima wangenitoa. Hata kama ingekuwaje, wangenitoa pale kwa hiyo hali. Naona uko na wheelchair. Niko na wheelchair. Sasa hii wheelchair, hii wheelchair ndio natumianga. Ni mzee. Ni mzee sana kwa sababu hata saa hii unasema ni mzee. Hata imeniumiza hapa leo. Imekuumiza leo? Leo imenidunga hapa. Leo imenidunga hapa. Leo hii. Haya, hiyo kiti. Yaani imekudunga na hiyo kiti kukalia shida sana kwa sababu ni chuma. Chuma inanifinya hapa niko na vidonda. Hapa unaona. Yaani Mungu na yeye anatembeanga ile siku kwanza. Ile siku unagongwa. Ile siku unagongwa ndio Mungu anatembea. Hii ndio wheelchair. Hiyo ndio wheelchair. Okay. Sasa nisumbuanga hata huyo rafiki yangu hapa unaona. Haya anazimba hata hii. Sababu za zote. Kwa ananuuliza nasema namuuliza hii sitaniuliza. Wakati wote sasa mama tu ninamwambia hivi iko hivi. Sasa hata yeye anashinda. Okay. Sasa mambo ilikuwa na maana hiyo. Na ilikuwa ngumu kwangu sana kwa sababu hii kitu ilikuwa kitu ambao ni geni sana katika maisha yangu. Mimi hapa tulilelewa tu tukiwa na hii brother Alfred, tulikuwa na yeye hapa hata tangu utotoni. Amelelewa hapa. Sisi tulikuwa hapa. Tulikuwa huyu unamuona? Hata acha kwanza nimumulike vizuri. Allah. Sasa huyu rafiki yangu. Haya ananitianga nguvu sana. Ananionea huruma sana. Hata ananiona nimekaa. Sasa mimi hata tu namwangalia tu ninaona anashindwa atanifanyia nini. Sasa ile hali nimepitia ni ngumu sana. Hata nikisikia. Naona pia hali ya huku sio hali ya huku tu ni hali ya kung'ang'ana tu. Hakuna mambo mengine. Hapa tu ni maisha tu kung'ang'ana. Watu wa shule nini. Huyu ni brother yangu huyu unaona hapa. Okay. Ndio namfuata. Namfuata huyu. Okay. Ni brother yangu. So wacha Alfred atuambie, aliniambia tukutembelee. Na akaniambia kuna jamaa rafiki yangu hapo, si nasikia unapeana wheelchair. Na sasa tukamwambia basi tutembee. Na yeye tukifika hapa Machakos singeona, akaniambia acha tuingie hapa na vitu nataka kuchukua kidogo. Tuvuke nazo pamoja. So sijui zitolewe. Vitu zitolewe. Tuone namna gani hiyo ni wheelchair. Hiyo ni Easter gift. Oh my God. Tunaletea pia shopping kidogo. You at least na shopping kidogo tu hapo ya mafuta. Kari. Mungu Na chumvi. Na alafu tunafanya kazi na huyu Barodhi. Kama hekalu. Mimi niko na kampani yangu inaitwa Hekalu. Na kutumia tena 10,000. Thank you. Yes. Kusupport. Hiyo ni Easter. Hi, God bless you. At least pate nguvu ndio at least wewe kujisaidia kidogo. Amen. Ndio watoto wanarudi shule itakusaidia sana. Haitanisaidia sana. Sasa watoto wataenda vizuri sana. Shukuru. Hebu nipatie namba yako. 07 0714 936 077. Sawa, ndio hiyo. Hiyo inatoka kwa Hekalu. Hekalu. Inatoa jina gani hiyo namba? Kwa sababu kwa Geoffrey Mutinda. Geoffrey Mutinda. Majina yote tatu? Yote Geoffrey
Mutinda Kithuka. Geoffrey Mutinda Kithuka. Hebu irudie tena manake watu wenye watatazama hii video wangetamani labda. Mutinda Kithuka. 0714 936 077. Yeah. Wow, see my friend, tufungulia hii kitu tuone nini iko hapa. Huyu ni mtoto wangu huyu. Very good. Tata toka hapo usigongwe. Hii ni brand new. Brand new naiona. Sasa hakuna vile utajipata ati imekugonga mahali ama imekuumiza. Hapana. Sio pressure. Hapana. Sasa hiyo ndio gari yako mpya. Unajua kuitoanisha? Fungue ifunguke. Bas. Mimi naweza kalia atuambie venye nasikia. Yes. Good, ni hivyo. Utapanda moto utapanda pandisha. Hebu panda. Na uifunge break. Jina nikatairuka. Ejua kwa njira ambe. Nikatairuka hapa. Ande tu pole. Ndio natumia. Ni catheter. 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 Ngida mbele. Ngida kwa ati. Bas. Hiyo. Hiyo sasa. Wow. Hai, kweli hii ni standard kweli. Nasikia ni kama niko kwa ile bahati. Nasikia ni kama uko kwa hii gari. Very comfortable. Very comfortable. Yes. Comfortable sasa. So, hiyo ndio sasa hii hata ukitembea kwa hii muda hakuna shida. Hakuna shida. Haizi dungwa. Haizi dungwa. Si ya kudunga. Hii ya kutembea hapa tu. Si ya pressure, si ya nini. Yes. Kitu mzuri sana. Naifurahia kweli. Sasa nizungushe kidogo. Nizungushe tu kidogo nisikie. Umedumbulia. Umedumbulia. Ndio yume. Zungushe. Nana ndo kama Daka. Hii ni gari bwana. Hai. Ndio mzuri bwana. Mungu wangu amefika leo. Leo? Hii ni break. Iko na mpaka break ya mikono kwa mwenye anamuendesha na pia yake mwenyewe. Kwa hivyo mwenye anakusukuma wakati mwingine ako na break zake pia.
Ni mzuri kweli kweli. Na ni dereva. Hii gari boss sasa. Sawa. Kwa hivyo kwa wenye walidonate waambie wabarikiwe. Sasa wabarikiwe. Hata wakose wa kuweka. Wakuwe na mingi mpaka wakose wa kuweka. Mingi wakose wa kuweka. Bwana Alfred. Wewe pesa okota chini. Bas. Kuisha maneno. Hata ukienda tu unaweza kukuta kwa njia tu unasimamisha gari. Unaweka unaendelea na safari. Haya. Barikiwe mpaka ongelesha wana Kikamba. Waambie wabarikiwe na Kikamba. Alao nde. Moni yemailite undeti. Ebindane ye asikoko ya Easter. Nondo wangali inone kali la wheelchair. Na kila cho ndemu misie no kondo wakwa. Ngaina mwathime. Na mwathimwe mpaka weze kwithia ona bandu muto na kwigia sindu ila ngai no mwathima nacio nondo kumelelo monde mukoza asindu ndi. Ngaina mwathime ninegwa moyo na ninegwa moyo pio. Muno nondo wa shirikeno iteretie uyoyo. Nineze ngai no mevikia kwanza yake. Na nono ngai nake athokumanana andu ala meka anesa etela iko kwa ngai. Wow. Amen. Thank you so much. Songa sasa urudi kwa base. Hata nasikia kutuko kaka. Unaweza kaka hapo? Unaweza kaka? Nasikia kaka tu kwa sababu wana comfortable bwana. Pumzika hapo. Kaka. Mambo sawa. Mambo sawa bwana. Tena ni gari haina stress ya. Haina stress. Iko na panja ama nini? Haina stress. Mos. Mpaka kwa nyumba.